Hii ni Nandy Festival ndani ya Arusha mwaka 2021 na tuko ndani ya ukumbi wa Egden Garden. Bwana, tunakiwasha. Kuna wasanii wengi sana washapanda na washashuka. Bwana, katika msanii ambao ameua sana, msanii wa chuga anaitwa Rosa. Bwana, Rosa ni nakuaje? Fresh kabisa. Unajisikiaje kwa nyumbani leo hii hapa? Amazing sana. Hongera sana kwa bonge la show. Asante, nashukuru. Ongeleaje show hii ya Nandy Festival na wewe kama mwanamke, afu inaonekanaga kama wanawake amsupportiani hivi? Sasa unaweza ukasemaje kauli kama hiyo wakati mimi ni mwanamke nimekuja kwenye show kusupport mwanamke mwenzangu? Ni kauli ambayo inatakiwa iondoke midomoni na akilini mwa watu. Kwa sababu kituangalia hapa tumejaa watoto wa kike, yupo Lina, mimi nipo na tumekuja hapa kwa ajili ya Nandy. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuwa na hizo kauli. Hiyo issue inatokea kwa sababu ya utimu. Inaonekana sasa hizi kuna utimu sana kwenye muziki. Ndio maana watu waga wanaongea sana hiyo kauli kwamba watu wasupporti. Hizo timu ni za wanawake. Hizo timu zinaanzia wanawake gani? Hizo timu wanawake ambao wanafanya utimu. Wanawake. Asante. Naomba swali linalofuata. Umeua sana pia. Na pia kuna ngoma mbili ambazo umezitoa. Kwa nini umezitoa faster hivi, hiyo Satan na hiyo nyingine? Mimi yani siku zote siamini kama ukitoa ngoma inabidi uchukue muda eti utoe nyimbo nyingine. Kila nyimbo ina vibe yake, kila nyimbo ina message yake, kila nyimbo inatakiwa imfikie mtu ili iweze kumpa kitu fulani, kama ni vibe au ni funzo. Kwa hiyo hata yani nikiamua kutoa nyimbo kesho afu kesho kutwa nitoe nyingine, tuna bang. Na katika wasanii wa kike ambao mnachana mko wengi pia sasa hivi, na wewe unaonekana link yako iko pale pale, hii inakupa picha gani? Kila mtu yupo unique kivyake. Kwa hiyo wote ambao wanafanya kazi nzuri, big up sana. Na yeah, mimi nafurahi kwa support ambayo naipata kutoka kwa watu wote ambao wanafuatilia na kupenda na kusupport muziki wangu. Yeah, na hii back to back ambayo imetokea hapa itaendelea hivyo hivyo au ni hapa tu katikati umetushtua tu ile afu inapita? Naenda kutoa nyimbo zaidi ya 10 kwa mpigo. Naenda kutoa album. Afu yote ni video tupu zimejaa. Kwa hiyo back to back ndio ni jina langu la pili. Na makolaboration inakuaje hapo? Makubwa yapo ya nje ya ndani. Na kuna collab wote na mtu wa nje labda kama unaofanya sana wengine? Of course. Kuna collab kadhaa za watu wa nje. Wapi? Kenya, Nigeria, wao tutajiongeza wenyewe. Inabidi muangalie kwanza. Msubirie alafu ikitoka mtaona. Tuache kierere. Umesema wewe. Asante sana. Na pia unaongeleaje hii tamasha? Manake sija kuona kwenye mikoa mingi sana. Unaongeleaje sasa hivi wewe kwa Arusha ile? Ni kubwa. Ni kitu kizuri ambacho Nandy anafanya. Siku zote namwambia na nitazidi kusema kwamba anaturepresent wanawake vizuri. Kwa sababu ukiangalia sidhani kama kuna mtoto wa kike amewahi kufanya kitu kama hiki. Na ni kitu kikubwa sana na watu wana support, na kama unavyoona vibe ni noma. So big up sana kwa Nandy. Nandy Festival is a very good idea, lakini pia inatuleta pia pamoja kama wasanii na mashabiki zetu pia kama wasanii kwa wasanii. So I'm very happy about that pia. Sasa tutegemee kuona kwenye mikoa mingine au hapa tu kwa sababu wewe ni wa Arusha? Mimi hapa yenyewe nimetoka Dodoma, tulikuwa Dodoma wote. Well, never know. Ah, sahihi sana. Kumbe tutaendelea kukuona. Una neno gani la mwisho kabla hatuja kuacha upumzike? Maana umechoka sana. Hamna, wala hata sijachoka. Naweza ngapiga show hapa mpaka asubuhi. Lakini kikubwa ni kwamba wote ambao wananisupport na wapenda. Nashukuru sana kwa support ambayo mnanipa. Na waenzi na waheshimu. Na mna maana kubwa sana kwangu. Kwa hiyo God bless you. Moja sana, shukrani kwa support yako na kila kitu, endelea kupiga kazi au sio bana? Poa poa. E bwana, hii ni Homeland TV na tuko ndani ya Nandy Festival ndani ya Eden Garden. Endelea ustoke hapo au sio? Nyuma kamera naitwa Busy on Mission. Hall.